Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert John Chalamila katika taasisi ya uhasibu Tanzania TIA campus ya Mbeya, ambapo amezungumza na wanazuoni wa taasisi hiyo na kuwapa nasaha juu ya mustakabali wao wa maisha wakiwa chuoni na baadaye kuhitimu masomo yao. Msingi mkubwa wa kesho ni leo. Unajua, inawezekana kesho umepangiwa kazi au umebarikiwa au umeandikiwa kuja kuwa mbunge, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, katibu tawala, RPC, mkuu wa TAKUKURU. Lakini vitu vyote hivyo ili uweze kuvifikia unahitaji sana uwe na afya imara. Mmenielewa ndugu zangu? Sasa itafika kipindi ambacho you wish to be somewhere else, lakini nafika wakati ambao afya inakuwa mgogoro. Mgogoro wa afya unakuwa ni kwa sababu uliruka ukajiachia sana, kwa bahati mbaya ukapata HIV katika umri wako. Sasa inapofika hatua ya kuanza mikiki ya kikazi, ndio kwanza rais amekuteua kuwa mkuu wa mkoa, miezi miwili mitatu unakuwa unalia tu kwa sababu unaona kabisa safari yako si ndefu. Lakini if we take back kwenye historia ya miaka yetu, if we take a short tour back to our history, unaona kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu ulivifanya, lakini kwa sababu ulikuwa labda somehow hauko conscious sana, au ulikuwa na negligence, makosa ya kimakusudi tu, basi ukaanza kulia. Na inafika wakati fulani kweli unalia, lakini inafika wakati fulani you cry but you find nobody who now can take up your tears, kwa sababu watu wanakuona tu kwamba anyway ni regression tu za kawaida, lakini wewe mwenyewe ulishindwa kuzitambua. You cry but you find nobody who now can take your tears. Ni maneno yanayogusa mtima na kukonga nyoyo za wanazuoni hawa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, akiwatahadharisha kutojutia maisha, ambapo pia ameendelea kutoa nasaha kwao kwa kuwa waangalifu juu ya maisha yao katika siku za usoni. Be very careful na masuala yote ambayo yanaweza yakaikwamisha kesho yako unexpectedly. Tumeelewana ndugu zangu? Jamani wanafunzi, tunaelewana vizuri? Nimesema na yazungumza haya with exactitude, ninazungumza haya nikiwa nafahamu. If you can get time to come close up with whoever amepata mambo hayo, anaweza kukusimulia na ukaanza pengine kulia, kwa sababu in one way or another atakuwa amegusa panapodunda. Si mnanipata? He or she will try to touch you where it hurts. Sasa ikiwa namna hiyo, maana yake inakuwa ni kitu kimoja kibaya sana. Kwa hiyo katika nasaha zetu, kama wazazi wetu walivyosema, tujitahidi sana kuwa na mienendo inayotufanya tuwe wajanja wa kuitunza kesho yetu. Tuko hapo jamani? Jamani, mmenielewa vizuri Kwa sababu nyinyi wote ni young brothers, young sisters, na kwa wazee wetu nyinyi ni watoto wao. Sasa wanatamani zaidi wakuoneni kesho mkiwa mnarithi vyeo vya nchi yetu. Lakini wanatamani zaidi kesho mkiwa mnafafanua mazuri ya taifa letu. Mtu aliyepangiwa jukumu la kuinterpret the universe, ya kuinterpret the good things ambazo zinafanyika katika nchi yetu ni wewe. Hakuna mtu yoyote ambaye atadefine na kufanya interpretation nzuri zaidi, ya kisomi zaidi, kama sio wewe ambaye umepata faida ya kuwa chuoni kwetu. Awali akizungumza changamoto za ulinzi chuoni hapo, meneja wa taasisi ya uhasibu TIA campus ya Mbeya Mashaka Mbugi ameelezea namna ambavyo kwa sasa ulinzi umeimarishwa katika mazingira ya chuo, ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa mahitaji ya huduma za afya kwa wanafunzi chuoni hapo. Tulikuwa tuna changamoto kidogo kwenye security system yetu. Kampuni tulikuwa nayo ya ulinzi tulikuwa tumeihire by the time unazungumza, ilikuwa na changamoto kwa kweli. Tulipata mkandarasi ambaye maisha yake yako Dar es Salaam.
Tumejaribu kufanya technicalities zetu kuhakikisha kwamba angalau tunamuondoa na mwisho wa siku tukafanikiwa. Kwa hiyo tuna wiki sasa tumepata kampuni ambayo ni very strong, na ndio maana unaona katika kipindi cha hizo wiki mbili zilizokaa tumeweza kuwakamata hawa watu, na wao wamekuja na hizo hoja wakisisitiza zaidi kwamba na fence imarishwe. Lakini changamoto kimsingi niseme tu kwamba tulikuwa na hilo, lakini kimsingi ni kwamba anapoingia mteja yeyote, awe mwanafunzi awe nani, anapaswa kutoa ID card yake ambayo amepewa na maelezo yaliyokamilika. Tumekubaliana kimsingi kwamba tumeamua ku-identify nyumba ambayo inaweza kutumika, kwa sababu tulikuwa tuna zahanati hapa. Ilikuwa inaendeshwa na sisi wenyewe, lakini baadaye kisera utaratibu ukaondoka, ukaonekana kwamba tunapaswa ku outsource hiyo services zitolewe na mtu ambaye ni specialist kutoka nje. Tulifanya hivyo, tumempata huyo mtu, lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba bado wanafunzi wetu wao wanachukua wakati ule walikuwa ni wachache. Kwa ku break even na gharama za yule mtu kama mtu binafsi ikawa ni gharama. Lakini juzi tumeamua kuiactivate tena hiyo huduma, kwa maana tuna mpango sasa wa outsource hiyo huduma kwa mtu ambaye ni registered aingie, na hasa sasa kwa sababu tunatarajia wanafunzi wetu wengi kuwa na bima ya afya ambayo itakuwa ni kazi rahisi wao kuweza kupata matibabu. Kwa tunachoomba tu labda kwa mganga mkuu wa mkoa ni kutupa tutakapoleta maombi yetu na kusaidia kumpata mtu ambaye kimsingi anaweza kurani hiyo service, kwa sababu sisi kama wenyewe kama TIA hatuna daktari, hatuna, na wote hao warudishwa wizarani. Wakati ule tulikuwa nao warudishwa wizarani kwa mujibu wa utaratibu. Na hizi ni jumla ya changamoto zilizoainishwa mbele ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, kama anavyobainisha meneja wa TIA campus ya Mbeya Mashaka Mbugi. Majina anaitwa Mashaka Simon Mbugi, kaimu campus manager wa tawi hili la Mbeya, taasisi ya uhasibu Tanzania, ambayo kimsingi ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Fedha. Inafanya majukumu yake kama wakala wa serikali, lakini katika maeneo haya ya mafunzo ya muda mrefu, na vile vile tunafundisha hizi short course na tunafanya ushauri na tafiti mbalimbali. Kimsingi siku ya leo sisi kama wanajumuiya wa taasisi ya uhasibu campus ya Mbeya tunayo furaha kubwa sana baada ya kutembelewa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye kimsingi amepita hapa kwetu kama ilivyo ada, ziara yake ya kawaida ya kikazi. Amepita na amepata bahati ya kuongea na wafanyakazi na mwisho kabisa akaongea na wanafunzi. Na kimsingi tunachofurahi zaidi ni kwamba amepokea taarifa ya utekelezaji wa baadhi ya shughuli na majukumu mbalimbali ya maendeleo ya taasisi ya Mbeya kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu. Na kimsingi alipofika ametuuliza na amepokea taarifa yetu, kwa maana ya kusema changamoto ambazo tulikuwa nazo na nyingi amezijibu, na kimsingi ameturahisishia sana. Utaona ndugu mtangazaji kwamba tulikuwa tuna changamoto ya fence, na ametoa maagizo na utekelezaji unaanza mara moja kuhakikisha kwamba eneo lile ambalo limevamiwa kwa namna fulani linaachwa huru kwa matumizi ya taasisi. Vile vile unaona kuna changamoto ya mambo ya umeme, na amenunua pale mhusika wa masuala ya umeme ambaye ni regional manager, ambaye na yeye ameahidi kwamba kwa muda mfupi ujao atatufungia transformer ambayo itakidhi mahitaji ya taasisi kwa ujumla. Na pia tulikuwa tuna wigo ambao kimsingi ulikuwa umevunjwa, na kwa maana ya marekebisho fulani ameagiza wenzetu wa halmashauri, na unaona tayari utekelezaji umeanza, na ametoa maelekezo kwamba ndani ya wiki mbili kazi imeisha. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba amepokea mawazo na maswali mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wetu ambao kimsingi ndio wadau wakuu, na ambao kimsingi wameweza kupata ufafanuzi katika maeneo mbalimbali, maeneo ya bima ya afya, unaweza kuona loan board, ambao alikuja na maafisa wote waandamizi wa maeneo hayo. Kwa tuna uhakika wanafunzi wetu sasa wameshapata majibu ya msingi yale ambayo yalikuwa yakiwatatiza muda mrefu. Kwa sisi tunaendelea kumkaribisha mkuu wa mkoa kila wakati atutembelee, kwa sababu tembelea yake inaamsha chachu na ari ya utekelezaji wa baadhi ya majukumu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuhakikishia wanafunzi na wanajumuiya wote wa taasisi ya uhasibu kwamba mahala hapa sasa ni salama. Wao wajiandae kwa masomo, na tunawakaribisha popote pale walipo wanafunzi wote wanataka kusoma taasisi ya uhasibu waje. Mahali hapa ni salama. Sasa hivi tuna uhakika na usalama wetu kwa sababu fence inajengwa, na mwisho wa siku askari kwa maana ya ulinzi wa kampuni yetu ya ulinzi iko vizuri, na tuna uhakika vile vile na jeshi la polisi wameamua kusogeza vituo vyao jirani ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanasoma kwa amani. Steven Wilbrad Moya ni rais wa serikali ya wanafunzi wa taasisi ya uhasibu TIA campus ya Mbeya, na waziri wa afya wa serikali ya wanafunzi chuoni hapo Priska Peter wanaeleza namna ambavyo ziara ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila
ilivyosaidia kutatua baadhi ya changamoto walizonazo. Kwa majina naitwa Steven Wilbard Muya, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu tawi la Mbeya, ni rais wa serikali ya wanafunzi. Leo tarehe 22 mwezi wa 8 kulikuwa na ujio wa mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye alikuja kwa ajili ya kukutana na wafanyakazi wa chuo cha Mbeya cha uhasibu Mbeya, na pia alikuja kukutana na wanafunzi kwa ujumla. Alikuja pia kwa ajili ya kukagua miradi ambayo serikali ilifanya katika chuo hichi cha uhasibu Mbeya. Pia kulikuwa na changamoto ambazo sisi kama serikali ya wanafunzi tulitoa kuelekea kwake kwa mkoa katika siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 8. Moja ya changamoto ambazo tulimpa ni kuhusu changamoto ya kutokuwa na transformer katika chuo chetu cha uhasibu, kitu ambacho kilikuwa kipelekea kukosekana kwa umeme muda mwingi katika kampasi yetu. Pia kulikuwa na changamoto ya ukuta ambayo pia mkuu wa mkoa ametolea maelekezo vizuri na tunaamini kwamba itafanyiwa kazi na kwa wakati mwafaka. Tatu, pia tulizungumzia swala la ulinzi na usalama wa wanafunzi, na aliambatana na RPC wa mkoa wa Mbeya ambaye pia alielezea na kutolea ufafanuzi swala hilo, na pia aliahidi kwamba litatekelezwa ndani ya wakati. Kwa majina naitwa Priska Peter, ni waziri wa afya katika chuo cha TIA Mbeya campus katika mwaka wa masomo 2019-2020. Katika ziara hii ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ndugu Albert Chalamila, tumefurahi sana uwepo wake katika chuo chetu kwa sababu ametusaidia kutatua changamoto mbalimbali. Pia amezungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na sisi wanafunzi. Kama tunavyojua, Wizara ya Afya ni wizara nyeti na wanafunzi wetu wanahitaji bima ya afya. Tunashukuru kwa mkoa amezungumzia swala la bima ya afya, ambapo tumepata majibu ya moja kwa moja kwamba kila mwanafunzi atakuwa na bima ya afya, ambao kuanzia mwaka wa masomo tunaoanza 2020-2021 kila mwanafunzi atakuwa na bima ya afya. Na pia ametoa maelezo vizuri lengo la serikali kuwatoa wale wote ambao wameshafika miaka 18 kutoka kutegemea zile bima za wazazi. Tumemuelewa vizuri na tunamshukuru sana, na nina imani watu wote tutahudumiwa chini ya mfuko wa bima ya afya NHIF. Kutoka hapa jijini Mbeya, kwa niaba ya uongozi mzima wa taasisi ya uhasibu Tanzania TIA campus ya Mbeya, ni mimi Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.